Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha pili, kipindi cha 22. Kwa tunaangalia sarufi, mbao tunaangalia viunganishi. Nami ni mwalimu wenu, Sera Wamaitha, tunamwane sote. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza dhana viunganishi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza aina ya viunganishi. Viunganishi ni nini? Viunganishi ni neno au fungu la maneno linalounganisha mafungu mawili ya maneno au sentensi mbili. Ni fungu au neno la maneno linalounganisha mafungu mawili ya maneno au sentensi mbili. Kwa hivyo inaunganisha maneno mawili au sentensi mbili. Tuangalie aina za viunganishi. Kuna ya kwanza, kuna viunganishi vya kuongeza. Viunganishi vya kuongeza. Hivi huleta dhana ya kuongezeka kwa kitu ama mahali fulani. Huleta ile dhana ya kuongezeka kwa kitu au hali fulani. Mfano wa viunganishi hivi ni pia, tena, fauka ya, pamoja na, na kadhalika. Mfano viunganishi vya kuongeza katika sentensi. Majambazi walimpiga na kumuua, na ndio kiunganishi. Kinaonyesha ile dhana ya kuongeza. Mfano mwingine, rais aliwasili pamoja na mawaziri wake. Rais aliwasili pamoja na mawaziri wake. Pamoja na ndicho kiunganishi ambacho kinaonyesha dhana ya kuongezeka. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya kinyume. Hivi huleta dhana ya kinyume cha mambo au matarajio. Huonyesha ma huleta dhana ya kinyume cha mambo ama matarajio. Mfano viunganishi vya kinyume ni bali, lakini, ila, ingawa, japo, ijapokuwa, na kadhalika. Mfano katika sentensi, anajipenda ila hapendwi. Ila ndio kiunganishi cha kuonyesha dhana ya kinyume. Simpendi, japo, simchuki. Japo, ndicho kiunganishi cha kuonyesha dhana ya kinyume. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya wakati. Viunganishi vya wakati. Hivi huunganisha mafungu ya maneno kwa kuonyesha jinsi yanavyofuatana kiwakati. Kuonyesha jinsi mambo ama maneno yanavyofuatana kiwakati. Mfano wa viunganishi hivi ni kisha, halafu, baadaye. Mfano katika sentensi, Amina alimsaidia halafu akaenda zake. Halafu ndicho kiunganishi kinaonyesha dhana ya wakati. Rais aliwasili na kuhutubia umati, baadaye kuhudhuria sherehe. Baadaye ni kiunganisho kinaonyesha dhana ya wakati. Tuangalie aina nyingine ya viunganishi ambao ni viunganishi vya sababu ama visababishi. Hivi huunganisha mafungu ya maneno kwa kuonyesha jinsi upande moja unavyosababisha mwingine. Nipo tunasema ni viunganishi visababishi. Inaonyesha jinsi upande mmoja unavyosababisha mwingine. Unavyosababisha mwingine. Mfano wa viunganishi visababu ama vya sababu ni kama mfano kwa sababu, kwa kuwa, kwa maana. Mfano katika sentensi, aliadhibiwa kwa sababu ya kuchelewa shuleni. Kwa sababu ndio kiunganishi inaonyesha sababu ama kisababishi. Aina nyingine ya viunganishi ni viunganishi vya kuonyesha chaguo. Mfano ni wala, au, ama. Tukitumia katika sentensi, sikumsikia wala kumuelewa. Inaonyesha chaguo ama kuonyesha chaguo. Wala sikumsikia wala sikumuelewa. Wala ndio kiunganishi pale. Mfano mwingine, utakubali kufungwa ama kutozwa faini. Ama inaonyesha chaguo, kufungwa ama kutozwa faini. Fikia hapo, miangalia viunganishi ni nini, tukaangalia aina ya viunganishi. Zoezi ni tumia viunganishi vifuatavyo kwa ufasaha katika sentensi. Ya kwanza ni kwa niaba ya. Ya pili, ilhali. Tatu, lau.
Nne, fauka ya. Tano, seuze. Utumie viunganishi hivyo kwa ufasaha katika sentensi. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viunganishi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, KLB, kidato cha pili, toleo ni la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, pendekezo, maoni, unaweza kutumia ujumbe mfupi kwenye nambari iliyopo kwenye runinga. Pia unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV.